Mtazamaji Hope Channel Tanzania pamoja na washiriki na waumini wote katika mtaa huu wa Pasiansi, nipende kuwakaribisha sasa moja kwa moja katika ibada kuu ya siku ya leo. Na sasa tutaenda moja kwa moja kuanza na wimbo utakao mtambulisha mhudumu wetu wa siku ya leo, ambao unasema makambi, ukiwa unasema pia tunamshukuru Mungu, kutoka katika kwaya ya vijana wa kanisa la Pasiansi. Wakati huo vijana hao mkiwa mnasogea hapa mbele, Karia. Naam. Nini ambacho kitaendelea baada ya kwaya hii kutupatia wimbo? Kabla ya kile kinachoendelea baadaye, niseme tu kwamba kuna mibaraka mingi ambayo inaendelea kumiminika hapa katika viwanja hivi vya kanisa la Adventista wa Sabato hapa Pasiansi jijini Mwanza, kupitia sikukuu za vibanda 2020, ambapo basi tunapata fursa nzuri ya kuweza kufahamu mambo mengi, na hata siku ya leo tutaweza kupata somo zuri linakwenda kwa jina la utisho wa Bwana. Ni somo zuri ambalo litaweza kukubariki wewe mtazamaji ambaye unatufuatilia, lakini pia wewe uliyeko hapa Pasiansi na uliyeko katika jiji Mwanza, karibu uweze kushiriki nasi katika viwanja hivi sifaeli. Nimkumbushe tu mtazamaji kwamba mhudumu wetu ambaye anatuhudumia katika wiki hii nzima ni mchungaji Chingolo Magoti, ambaye anatoka kule Rift Valley Tanzania Field, ambaye anakuja na mfululizo wa masomo ambayo yamepangiliwa vizuri kabisa. Tumekuwa na masomo mengi na leo tunakuwa na hilo linalosema utisho wa Bwana. Pasiansi Square, karibu katika nyimbo baki hapo hapo mtazamaji, endelea kufuatana nasi, karibu. Thank you.
siku koo ya vibanda twa alipokuja kukutana na Bwana kupitia kwa watumishi wake wakianena yaliyotoka kwa Mungu yakitupanda apo furaha kuu ya milele tutakapofika mbinguni. Mpendwa usipange kutofika kwenye kambi hilo la kihistoria. Salimu katika jina la Bwana. Ni siku nyingine tena ambayo Bwana ametutendea kwa huruma kuja katika madhabahu yake na kuchota mibaraka tele. Waimbaji Bwana awabariki kwa nyimbo ambazo zinaendelea kuliinua jina la Bwana. Siku ya leo, siku ya Jumatano, ni siku ambayo tulisema ya kwamba tutamlilia Bwana kwa wale ambao watakaoweza kwa ajili ya huduma tulioitangaza. Baada ya hotuba ya asubuhi ya leo, tutakusanyika hapa kuendelea na huduma za nyimbo, maombezi, shuhuda na visa mbalimbali. Jioni Mungu akitujalia ya kwamba fanya kitu kwa ajili ya siku ya leo. Vitabu viko vingi pale kwa mtumishi wa Bwana alivyovileta kwa ajili ya utume. Tu amshe Bwana na tu amshe Bwana na tu amshe Bwana na waanze kwa mimi Yesu. Tu amshe Bwana, tu amshe Bwana na tu amshe Bwana na waanze kwa mimi. Leo wageni wapo. Kitabu cha Wafalme, Wafalme wa pili sura ile ya saba mstari wa sita. Kitabu cha Wafalme wa pili sura ile ya saba mstari wa sita. Ninawasubiri wale ndugu zangu ambao wamekimbilia kwenye yaliomo ili wapate hiyo sura na hilo fungu ambalo tumesema kwenda kusoma. Ona, karatasi bado zinapekuliwa, ni yaliomo yanatafutwa. Kwa kuwa Bwana aliwasikizisha kishindo cha miendo ya magari na farasi, Biblia inasema ya kwamba hata mfalme wa Shamu akawaambia watumishi wake na majeshi yake, mfalme wa Israeli amewaajili wafalme wa Misri, wafalme wa Waiti, hima kila mtu ajiponye nafsi yake. Wakakimbia pangali giza bado. Atuombe. Baba yetu mwema na Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa ajili ya wema wako. Jana ulituwezesha kulisema neno lako kama lilivyo. Leo ukatuwezeshe tena. Baba, ninanyenyekea katika madhabahu yako. Bwana, unifiche katika mbawa zako. Bwana, nipe ujasiri wa kunena neno la uzima. Bwana, nisinene maneno yangu. Bwana, ukanene wewe mwenyewe. Bwana, nipatie nguvu ya kunena, nipatie nguvu ya kuhubiri. Roho wako akaonekane leo kwa namna ya pekee
katika jina la Yesu Kristo mkombozi wetu. Amen. Biblia inatupatia historia ya wana wa Israeli. Biblia inatupatia historia ya Washamu. Biblia inaonyesha ya kwamba vita ambavyo vilitokea kati ya Washamu na Waisraeli haikuwa ni vita ya kawaida. Ben-Hadad mfalme wa Shamu akayakusanya majeshi yake akaihusuru Samaria. Hivyo kukawa na njaa sana pale Samaria. Wapendwa, ninahitaji niwaambie njaa si kitu cha kawaida. Njaa ni kitu kibaya. Ukiwa na njaa una shida kubwa. Ndio maana kuna msamiati mmoja wa Kiswahili wanasema ya kwamba adui yako muombee nini? Kwa nini usiseme adui yako muombee asiwe na fedha? Ujue unaweza ukawa na fedha na ukafa kwa sababu ya njaa. Ukawa na fedha ukashindwa kupata vyakula. Kwa hiyo kati ya fedha na chakula, cha maana ni chakula. Chakula ni uhai. Sasa vita hivi vya Washamu, huyu Ben-Hadad mfalme wa Shamu alipoihusuru Samaria na majeshi yake, njaa ikawa kali sana Samaria. Biblia nasema hata vyakula havikupatikana kiurahisi kwa sababu ya njaa kali Samaria. Hey, watu walipokuwa wanaenda sokoni hata chakula kionekani. Watu wakala vichwa vya punda, tena wakanunua kwa gharama kubwa vipande 80 vya fedha. Watu wamekula vichwa vya punda, hata vichwa vya punda navyo havikupatikana tena. Punda wote huenda walikwisha kwa sababu watu walikula punda. Hey, haikutosha. Wanaenda sokoni wanakuta kuna chakula kingine kinauzwa. Chakula chenyewe ujue sio lazima kutaja majina kama yalivyo, ila wewe unaweza ukaona chakula ambacho walikula. He, wakala chakula gani? Sasa sikiliza. MAVI ya njiwa. MAVI ya nini? Ya njiwa. Tena yalikuwa yanauzwa kwa vipande 5 vya fedha. Usifanye mchezo wewe. Njaa ikitandika kweli kweli, hata wewe na mimi tutakula. MAVI ya njiwa. Njaa sio mchezo. Kwa hiyo watu walipokuwa wanaenda sokoni wanagombania MAVI ya njiwa, nayo yakaisha. Fanya mchezo na njaa. Haikutosha. Wanawake wawili wakawa na agenda. Sasa tutakufa. Wewe si umebarikiwa una mtoto, na mimi sina mtoto. Sasa sikiliza. Leo tumchinje mtoto wako, tumle. Alafu kesho tutachinja na wakwangu aliwe. Wewe jifanye eti baba yako na mama yako eti wanakupenda. Wanakupenda kwa sababu njaa hakuna. Njaa ikija ikatandika kweli kweli, wewe utakuwa mboga wewe. Wewe utakuwa chakula kwa baba yako na mama yako. Sasa bwana, mama mmoja akatoa mtoto wake. Alipotoa mtoto wake, Biblia inasema mtoto akaliwa. Wamekula, wameshiba. Sasa bwana, agenda iweze kukamilika, kwa kuwa ilikuwa ni agenda ya yeye na mwenzake watoe watoto wao. Sasa yule mama mwenzake akagoma, akasema haiwezekani. Sasa piga picha. Hivi kama ungelikuwa ni wewe, mtoto wako umemtoa ameliwa, yeye ameshindwa kutoa mtoto wake, wakawa katika mashindano, wakawa katika purugushani. Mfalme wa Israeli alikuwa akipita katika ukuta, yule mama akamwita, bwana wangu, bwana wangu, ninaomba unisaidie. Mfalme wa Israeli akasema, bwana asipokusaidia
mimi nikusaidie nini? Ya shinikizoni au ya sakafuni? Kumbe kuna viongozi wengine na wafalme wengine wanashindwa kusaidia watu, wanakejeri, wana mambo ambayo hayana maana katika maisha yao. Inawezekana kabisa wewe kama kiongozi, inawezekana kabisa wewe kama mkuu wa idara unashindwa kuwasaidia watu katika shida zao. Unawajibu kejeri, unawajibu kwa nyodo, unawajibu kwa matukado, unawajibu kwa kuwakatisha tamaa. Wewe kiongozi haujajua maana ya uongozi. Wewe kama mfalme haujajua maana ya ufalme. Nikusaidie nini Bwana asipo kusaidia? Ya shinikizoni au ya sakafuni? Lakini baadaye huyu mfalme ninayempenda akaamua kusikiliza kidogo. Yule mama ambaye mtoto wake ameliwa akaeleza kisa kwamba mfalme, wewe unaelewa kapa Samaria njaa ilivyokuwa kali, unaelewa ya kwamba watu wamekula vichwa vya punda, unaelewa ya kwamba watu wamekula mavi ya njiwa, na tukaona ya kwamba hata sisi huenda tukafa kwa sababu ya njaa. Tukakubaliana na mwenzangu, tule mtoto wangu, kesho tutakula na wakwake. Lakini yeye amekataa katika hilo. Mfalme akagadhibika sana. Alipogadhibika mfalme akalalua mavazi yake kwa ajili ya tukio la namna hiyo. Mfalme anasema, hizi shida zinatupata Samaria hivi ni kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya Elisha. Kikimbakia kichwa chake leo, Elisha mwana wa Yoshafati, kikimbakia leo kichwa chake sijui. Sasa mfalme wa Israeli anaanza kupambana na Elisha, mtumishi wa Bwana. Na mfalme alikuwa na watu wake anawajua wao yeye mwenyewe, akiwatuma kwenda kwa nani? Kwa Elisha. Lakini nahitaji niwaambie ya kwamba katika maisha haya, kama wewe ni mtu unayetumwa, haujui ya kwamba unachotumwa ni chema au ni kibaya, lazima uchuje mambo katika maisha yako. Usiwe kibaraka, usiwe kibarua ambaye anatumwa kwa mambo ya upumbavu, kwa mambo ya ujinga yasiyo na maana. Wewe unakwenda kwenda tu bila kuchuja mambo. Aende kwa Elisha. Haya mabaya yanatupata kwa ajili ya Elisha. Kajamaa Bwana kakaenda. Kajamaa kalipokwenda, Elisha naye kumbe Mungu akazungumza na Elisha. Kuna kajamaa kanakuja kutoka kwa bwana wake. Sauti ya bwana wake iko nyuma yake. Anahitaji kuondolea kichwa chako. Biblia inasema ya kwamba alipokuwa akija, Elisha amejulishwa. Elisha alikuwa anakaa na wazee. Ujue, sikilizeni niwaambie vijana. Vijana wa siku hizi huenda wafanikiwi kwa sababu hawataki kukaa na wazee. Wazee wana hekima, wazee wana maarifa, wazee wameliona jua kabla ya kwako. Wanapokushauri, wanapokuonya, wanapokuambia usiende katika njia hii, wanajua madhara yake. Wewe kijana, acha ulimbukeni. Unaposhauriwa na akina mama waliokuzidi umri, unaposhauriwa na akina baba waliokuzidi umri, sikiliza kwa makini. Elisha alikuwa anakaa na wazee. Wazee katika imaya yake. Elisha akawaambia ya kwamba kuna mtu anakuja. Huyu mtu anayekuja sio mtu mwema. Huyu mtu anayekuja ni mtu mbaya. Sauti ya bwana wake iko nyuma yake. Anataka kuniondolea kichwa changu.
Ujio wapendwa, ninahitaji niwaambie ya kwamba watumishi wa Bwana hawategwi, watumishi wa Bwana hawafanyii mabaya. Hata kama una mpango wa kufanya mabaya kwa mchungaji wako, una mpango wa kufanya mabaya kwa president wako, una mpango wa kufanya mabaya kwa katibu wa conference, una mpango wa kufanya mabaya kwa mwazini wa conference, una mpango wa kufanya mabaya kwa wakurugenzi wa conference, utaibika, utafanya kadri iwezekanavyo, utashindwa katika Bwana. Watu wa Mungu hawategwi. Yale yote unawafanyia, iwe ni ushirikina, iwe ni uchawi, popote utakapopambana na watumishi wa Bwana, hayo yote yatagonga mwamba, hayatakuwa na kazi yoyote. Watu wa Mungu kama washiriki na waumini wanaomcha Bwana, hata kama utawafanyia lolote halitakamata, hata kama utawaroga hakutakuwa na njia yoyote inayoweza kufanya kazi, kwa kuwa Bwana yuko pamoja nao, kwa kuwa Bwana anatembea pamoja nao, kwa kuwa wanamtegemea Bwana pekee. Yule Bwana alipofika akaanza kujibaraguza. Ujue siku zote vimbea huwa vikija utaviona vinavyojibaraguza. Vinafiki vinapokuja utaviona vinavyojibaraguza. Vyenye masengenyo vinapokuja utaviona vinavyojibaraguza. Vijitu vibaya, vijitu vya majungu ukiviona utaviona vinavyojibaraguza. Kijamaa kikaja Bwana. Kinapokuja kinasema ya kwamba, hivi kwa nini mimi kumgoja Bwana? Kwa nini mimi kumgoja Bwana? Haya yote mabaya yanayotokea Samaria, kwa nini mimi kumgoja Bwana? Wapendwa, nilitaji niwaambie ya kwamba ukubali usikubali, katika maisha yako Yesu atarudi tena. Kila jambo unalolifanya, amini usiamini, tunachojua ni kwamba Yesu atakuja tena. Dalili nyingi zinaonyesha Yesu atakuja tena. Mambo mengi ambayo yanatokea katika ulimwengu wa leo ni ishara ya kurudi kwa Mwana wa Adamu. Ukubali usikubali, ucheke unune, ufurahi usifurahi, Yesu atakuja tena. Wewe mgoje Bwana katika maisha yako, wewe mgoje Bwana ukitengeneza njia zako. Ndipo kakazoeyo wa mlangoni, wale watumishi wa Elisha hawakukosea kufanya, wakazuia mlangoni. Lakini sikilizeni niwaambie, Elisha anautangazia umma ya kwamba kesho majira kama haya, kesho kibaba kizuri cha unga kitauzwa kwa shekeli na vipimo viwili vya shayiri vitauzwa kwa shekeli. Satulia kidogo usikie hapo. Hivi watu wamekula vichwa vya punda, watu wamekula mavi ya njiwa paka na watoto, alafu huyu Elisha hivi zinamtosha? Anasema ya kwamba kesho unga mzuri utauzwa, kesho shayiri vipimo viwili vya shayiri vitauzwa kwa shekeli. Hivi ulizani ya kwamba ni rahisi sana Elisha kueleweka katika njaa yote hiyo? Swali ni hili: unabii unaotabiliwa na Elisha, je, utatimia? Watu wengi katika jamii hawakuelewa ujumbe wa Elisha. Watu wengi katika jamii hawakutumainia ujumbe wa Elisha. Wapendwa, ninahitaji niwaambie ya kwamba unabii wa kweli lazima utokee. Unabii wa kweli lazima uzihilishwe. Unabii wa kweli lazima utoke kwa Bwana. Kama haujatokea huo unabii, huo sio unabii, utakuwa unabii wa uongo. Elisha anatabiri, Bwana anazungumza na Elisha. Wapendwa, nataka niwaambie ya kwamba lazima tuyapime maono. Je, yanatoka kwa Bwana au yanatoka kwa wanadamu?
ujue kuna watu wengine ambao katika maisha haya wamekuwa kitabili, kumbe ni kwa sababu tu ya kuvimbiwa na chakula. Anasema nimepewa maono, na hayo maono anayatoa, kumbe ni maono tu ya sababu ya nini? Chakula. Elisha anapewa maono na Bwana. Mbeba maono wa Bwana hawezi kukosea. Ikiwa Bwana mwenyewe analeta maono kwa mtumishi wake, Bwana hawezi kukosea. Bwana sio kigeugeu. Bwana anaposema lazima litokee. Bwana anaposema nitakubariki, lazima atakubariki. Bwana anaposema utaitwa mwana wake, lazima utaitwa mwana wa Bwana. Bwana anaposema nitaibariki kazi yako, nitabariki biashara yako, mashamba yako, mifugo yako, elimu yako, ndoa yako, Bwana akosei, atatenda kama alivyokusudia. Mungu wetu ni Mungu wa utaratibu. Bwana akajifunua kwa Elisha. Sio kwamba Elisha, yeye kama Elisha nabii, ndiye alikuwa anategemea hayo kutokea. Ni kwa sababu Bwana alizungumza na Elisha. Na wakati mwingine Bwana anazungumza na watumishi wake. Watu wanashindwa kuamini watumishi wa Bwana, wanashindwa kuamini manabii wa Bwana. Inawezekana kabisa katika maisha yako haujafanikiwa kwa sababu haukuamini watumishi walioletwa pasiasi. Hamkuamini mchungaji alioletwa pasiasi. Mnavyomtenda, mnavyomdharau, mnavyomsema, mnavyombeza. Wapendwa, ninahitaji niwaambie watumishi wa Bwana, kila aliyetumwa mahali fulani kwa wakati wake, Bwana anakusudia kufanya jambo. Ni vizuri kusikia mtumishi aliyoitwa aseme yatokayo kwa Bwana. Sikiliza vizuri, Elisha alipokuwa akisema hayo kwamba kesho unga mzuri vipimo viwili vya shairi vitauzwa kwa shekeli. Hey. Kakatokea kapinzani. Kapinzani yaka ambako mfalme wa Israeli alikuwa akitegemea mkono wake. Kale kapinzani kakasema hata kama madirisha ya mbinguni yangefunguka, hilo haliwezekani. Hey, hivi wewe ni Mungu gani unayemtegemea? Mungu anayemfunulia mchungaji, alafu wewe unampinga mtumishi wa Bwana. Mungu ambaye anamfunulia mchungaji kwa jambo hilo, wewe unapambana na nguvu ya Bwana. Wapendwa, hatutafika. Kuna watu wengine tena wanawaambia wachungaji, nimesema kama mzee wa kanisa, wewe wanakwaya wenye viburi wanaopingana na mchungaji. Sauti ya Mungu inasema na yeye anakinzana na sauti ya Bwana. Wapendwa, ninahitaji niwaambie ya kwamba unaweza ukaona umbile la mchungaji mchome, mtoto mdogo. Unaweza ukaona yale anayoyafanya ukaamua kukinzana naye. Wapendwa, kumbe upambane na mchome, unapambana na Bwana mwenyewe, unapambana na Mungu mwenyewe, unapambana na mboni ya jicho la Bwana. Akida akapambana na Elisha. Kumbuka ya kwamba Akida yeye anamtegemea mfalme. Mfalme wa Israeli anategemea mkono wa Akida. Elisha yeye anategemea mkono wa nani? Mkono wa Bwana. Unajua kuna mambo mengine lazima uyapime kwenye mizani. Usipopima mambo katika mizani, inawezekana ukaharibikiwa. Kazi zako zikaharibika, biashara zako zikaharibika, kila jambo ulilofanya likaharibika. Kumbe haujafanya tathmini, ulikosea mahali ambapo ulipingana na sauti ya Bwana. Hilo halitawezekana. Elisha anasema linawezekana. Kesho watu watabarikiwa Samaria. Kaakida kanasema haliwezekani. Unaweza ukashangaa wakati mwingine, yaani vibinti vidogo vinapambana na watumishi wa Bwana. Tu vijana tudogo
tunapambana na watumishi wa Bwana. Wazee wazima umri ulioenda wanapambana na watumishi wa Bwana. Mama mzima umri ulioenda wanapingana na watumishi wa Bwana. Kumbe hata leo wapo watu kama yule akida ambao hawasikii. Wamehubiriwa miaka mingi, wameonywa miaka mingi, wamefundishwa miaka mingi, lakini maisha yao ni ya upinzani tu. Yeye anaona mabaya, haoni mazuri. Wapinzani kama akida, tangu miaka ya Elisha walikuwepo, tangu miaka ya Elisha walionekana. Wapinzani ambao hawakutaka kusikia kutoka kwa Bwana. Vikundi vimegawanyika katika makanisa, wenye navyo na wasio navyo. Wenye navyo wa kwa kiburi chao na dharau zao wamekuwa kama akida. Vikundi ambavyo vimetokea, watu hawaheshimiani kanisani, watu hawasalimiani kanisani. Uadui umetokea, mipasuko na migawanyiko. Haijalishia kwamba ni kwaya ya kanisa, haijalishia kwamba ni kwaya ya vijana, haijalishia kwamba ni kwaya ya Dorcas, haijalishia kwamba ni kikundi cha namna gani, aidha cha lesoni. Migawanyiko ya upinzani imetokea. Wakina maakida au Bwana awasaidie wabadilike, watengenezwe tena, wasipingane na sauti ya Bwana. Kupingana na sauti ya Bwana ni kujiletea maangamivu makubwa sana. Kujiletea maangamivu makubwa sana. Elisha akamwambia, wala akumjibu kejeli zake alizozionyesha yule akida. Elisha anafunua kinywa chake, anamwambia, rafiki, chakula utafanyaje? Utakiona. Ila kula hautafanyeje? Hautakula. Hivi habari gani mtu anapokuambia ya kwamba chakula utakiona, ila kula hautafanyeje? Hautakula. Hiyo ni habari nzuri kwako? Hiyo ni habari njema? Akida ambaye ni mpinzani, Elisha anachomwambia amwambii kwa njia za kona kona. Lazima neno la Bwana lisemwe kama lilivyo. Lazima neno la Bwana tulizungumuze kama lilivyo. Watu wa Bwana waamue kupona, watu wa Bwana waamue kutengeneza mapito ya maisha yao kwa ajili ya wokovu wa maisha yao unaokuja. Chakula utakiona, ila hautakila. Biblia inatuambia ya kwamba kumbe Samaria pale palipokuwa na njaa tele, kulikuwa kuna wakoma wanne wako langoni pa Samaria. Wakoma wanne, wapendwa, unajua ya kwamba ni watu waliozalauliwa mashariki ya kati. Wakoma walikuwa wanatengwa. Mkoma anapopita wanapaza sauti, mimi ni mkoma, mimi ni mkoma. Wakoma wamedhalauliwa, hawaheshimiwi katika jamii. Wakoma si lolote, wako langoni pa Samaria. Wapendwa, nitaji nikwambie katika maisha yako, inawezekana kanisa lako linakuona kama mkoma kwa sababu hauna elimu. Kanisa lako linakuona kama mkoma kwa sababu hauna fedha. Kanisa lako linakuona kama mkoma kwa sababu haujajenga nyumba. Kanisa lako linakuona kama mkoma kwa sababu hauna gari. Kanisa lako inawezekana linakufanyia mambo ambayo yanakuwa si ya kawaida. Ninahitaji nikutie moyo, usikate tamaa katika hali ulionayo. Mungu wa mbinguni yuko pamoja nawe. Mungu wa mbinguni atakupigania katika hali yako. Mungu wa mbinguni atakupigania katika maisha yako. Usikate tamaa, acha kudharau, acha wakutukane, acha wakufukuze, acha wakutende wanayotaka. Mkono wa Bwana uko juu yako. Mkono wa Bwana uko juu yako. Wakoma wanne hawakulalamika langoni pa Samaria. Wao wameketi langoni pa Samaria. Alafu sasa sikiliza, wanachonifurahisha hawa wakoma wanne, Biblia inatumia neno ya kwamba wakasemezana. Neno zuri sana. Wakafanyeje? Wakasemezana. Hivi swali ni hili, nikuulize wewe. Hivi wewe na mke wako
ni jambo gani mnalosemezana? Hivi wanakwaya ni mambo gani mnalosemezana? Hivi wachungaji ni mambo gani mnalosemezana? Hivi washiriki ni mambo gani mnayosemezana? Wewe kama kiongozi ni mambo gani ambayo mnayosemezana? Je, ni mambo ambayo ya kuijenga imani yako? Je, ni mambo ambayo ya wokovu? Je, ni mambo ambayo ya uzima wa milele? Ni mambo gani katika maisha yako unayozungumuza? Wakati mwingine wapendwa, niwaambie, tumezungumuza mambo ambayo tumewakosea watu sana. Tumezungumuza mambo ya dhambi, tumezungumza mambo ambayo hayatuimarishi katika uzima wa milele. Yale ambayo tuliyozungumza yamefanya tumemkosea Bwana. Wakoma wanne wakasemezana. Wanachosemezana, ajenda yao ni moja, kusema tukikaa hapa tutakufa, tukikaa hapa langoni pa Samaria tutakufa. Aheli, twende wapi? Twende mjini. Lakini kule mjini nako tukienda kuna njaa. Sasa wanaposemezana wanasema ya kwamba aheli tuliende jeshi la Washami, wakituua tutakufa tu, wakituhifadhi kuwa hai tutaishi. Hivyo unadhani wewe ni uamuzi? Ni uamuzi wa kukurupuka kweli huu? Huo ni uamuzi wa kukurupuka? Uamuzi makini. Wakoma wanne wanafanya uamuzi makini katika maisha yao, na hii ndio habari ambayo ninahitaji nikupatie katika siku ya leo. Chochote unachokifanya unaposemezana na mwenzako, fanya maamuzi makini katika jina la Bwana. Wewe katika maisha yako, toka langoni pa Samaria, saa imefika katika mikutano hii. Bwana kujalie, Bwana kuwezeshe, utoke langoni pa Samaria. Tukikaa hapa tutakufa. Wapendwa, nahitaji niwaambie, ukikaa katika uzinzi utakufa. Hata lini utakaa katika uzinzi? Hata lini utakaa katika uasherati? Hata lini utakaa katika uchawi? Hata lini utakaa katika nyumba ndogo kwa vimada? Hata lini utakaa katika uongo? Hata lini utakaa katika majungu? Hata lini utakaa katika wizi wa zaka na sadaka? Tukikaa hapa tutakufa. Tukikaa hapa tutakufa. Ujue lazima ufanye tathmini ya maisha yako. Ni dhambi gani ambayo umekaa nayo kwa muda mrefu? Na hapo ulipo inaweza ikakuangamiza. Kwa nini tusione maamuzi makini kama ya wakoma wanne? Haiwezekani tuendelee kudumu langoni pa Samaria, lazima tutoke. Wapendwa, ninahitaji niwaeleze, saa imefika katika jina la Bwana. Toka langoni pa Samaria, katika dhambi ulioikalia, katika mahali ulipokaa, ondoka kwa uwezo wa jina la Bwana. Wakoma wanne walipofanya maamuzi, walipotoka langoni pa Samaria, Biblia inatuambia Mungu wa mbinguni akaweka utisho kwa wakoma wanne waliozalauliwa. Bwana akawezesha, mamlaka ya Bwana, uweza wa Bwana, nguvu ya Bwana, upako wa Bwana kwa wakoma wanne. Mungu akuweka nguvu zake kwa wafalme. Mungu akuweka utisho wake kwa watu wasomi. Mungu akuweka utisho wake kwa majemadari. Mungu akuweka utisho wake kwa watu ambao wenye magari ya kifahari. Mungu akuweka utisho wake kwa watu ambao wenye fedha. Mungu aliweka utisho wake kwa watu wanyenyekevu, kwa watu waliojishusha, kwa watu waliokataliwa, kwa watu walionyanyapaliwa, kwa watu masikini, kwa watu ambao wanaonekana si lolote. Mungu akaweka utisho wake. Mungu anaweza akakubariki ikiwa utajishusha, ikiwa utanyenyekea, ikiwa utakuwa na moyo uliopondeka. Biblia inaonyesha
historia ikabadilika, historia ya Waisraeli ikabadilishwa na watu wa kawaida, historia ya Israeli ikabadilishwa na wakoma. Wapendwa, katika maisha yako Bwana anakwenda kubadilisha historia yako kwa namna pekee. Utatengeneza historia, watu watashangaa, na hatimaye mibaraka ambayo itajaa kwako. Waambie watu ya kwamba ni kwa sababu ya utisho wa Bwana. Utisho wa Bwana ukiwa ndani yako, hakuna mwanadamu ambaye atakutenda jeuri. Utisho wa Bwana ukiwa ndani yako, biashara yako itabarikiwa. Utisho wa Bwana ukiwa katika kazi yako, mambo yako yatabarikiwa. Utisho wa Bwana ukiwa kwa mke wako. Utisho wa Bwana ukiwa kwa watoto wako, kwa mume wako, mambo yako yatanyooka kwa uwezo wa jina la Bwana. Utisho wa Bwana ukiwa kwa elimu yako, hakuna somo litakalo kusumbua. Utisho wa Bwana ukiwa katika mambo yako, uchumi wako utanyooka. Bwana atambadilisha mke wako, Bwana atambadilisha mume wako, Bwana atambadilisha watoto walioshindikana, watoto ambao wanaonekana ni kichomi. Utisho wa Bwana uko katika kambi hili. Ninajua ya kwamba utisho wa Bwana ukiwa katika kambi hili, haiwezekani mapepo yaweze kukaa. Mapepo yote yatatoka katika Bwana, hayawezi kuvumilia utisho wa Bwana uweze kuja mahali hapa. Mungu akaweka utisho wake kwa wakoma wanne. Kwa nini unajidharau? Usijidharau, wewe ni wa pekee, wewe ni wa thamani. Mungu ataleta utisho wake. Usikate tamaa, hata kama bado haujaolewa, haujaoa, Mungu ataleta utisho wake. Ataleta utisho kwa kijana mmoja, majira kama haya utaolewa, Mungu ataleta utisho wake. Atakuja binti fulani aliyekuchagulia. Utisho wa Bwana unabadilisha mambo. Amen. Wakoma wanne walipoondoka wakiwa na utisho wa Bwana, Biblia inasema wakaondoka Washami. Mungu alikuwa amewasikizisha kishindo kikubwa kama cha miendo ya magari mengi na farasi. Kumbe ulikuwa ni utisho wa Bwana aliyouweka kwa wakoma, alikuwa ni Bwana mwenyewe. Wapendwa, sikilizeni niwaambie, kuna watu wengine hatujaelewa vizuri ili somo. Kuna watu wengine wanafundisha na wanaimba ya kwamba kishindo cha wakoma, akikuwa kishindo cha wakoma, mkoma hawezi kuleta kishindo. Kile kilikuwa ni kishindo cha Bwana mwenyewe. Mkoma kama mkoma hana kishindo chochote. Bwana mwenyewe aliamua ashuke, akajiingiza katika maisha ya wakoma. Kile kishindo kilikuwa ni kishindo cha Bwana. Kishindo cha Bwana kikaonekana katika kambi za Washami. Kishindo cha Bwana kikaonekana katika ziara ile ambayo waliingia wale wakoma. Mungu akawatumia na kujidhihirisha mwenyewe. Kishindo cha wakoma chenyewe akiwezi kufanya watu wakimbie. Kishindo cha wakoma wenyewe akiwezi kufanya watu waondoke katika kambi zao. Kishindo cha wakoma wenyewe akiwezi kufanya watu waache punda, watu waache farasi, watu waache vyakula, watu waache dhahabu, watu waache fedha, watu waache kila aina ya rasilimali. Si kishindo cha wakoma, kishindo cha Bwana. Kishindo cha Bwana ndicho ninahitaji uwe nacho katika maisha yako. Ukiwa na kishindo cha Bwana, hakuna uovu wowote ambao utakaa ndani yako. Ukiwa na kishindo cha Bwana, hakutakuwa na dhambi yoyote ambayo itakunyemelea. Kishindo cha Bwana ninakihitaji katika maisha yangu. Kishindo cha Bwana kihitaji katika maisha yako. Kishindo cha Bwana cha kuangamiza, kishindo cha Bwana cha kuondoa Washami, kishindo cha Bwana cha kuondoa nyumba zote mbaya ambazo ni za ukaaba. Kishindo cha Bwana. Kwa nini sikuite tunapokwenda kuomba katika shida zako? Mungu
ameleta kishindo siku ya leo. Mungu ameleta upako wa pekee, utisho wa pekee ambao utakutendea kila kitu ambacho kimekaa vibaya kikae vizuri. Ikiwa ni ombi lako unamuita Yesu, unamhitaji Yesu katika maisha yako, kwa nini usitembee tunapoenda kuomba ya kwamba Bwana ninakuja kwako, Bwana ninaona mambo ambayo yameshindikana, ninaona giza baba nuru siione, lakini katika siku ya leo Yesu mahali fulani ninahitaji kishindo chako, mahali fulani ninahitaji utisho wako ili mambo yaweze kunyooka, mahali fulani bila utisho wako sitasimama tena. Waweza kusimama ukatembea kidogo ya kwamba Yesu ninakuja kwako, kishindo chako kitende muujiza. Mimi ninajua ya kwamba hata yule mtu ambaye ananinyanyasa tumesumbuana naye kwa muda mrefu sitamweza, ninahitaji kishindo chako Bwana. Hata haki zangu nimedhulumiwa, unatafuta haki yako, bosi wako anakusumbua, unatafuta haki yako, unanyanyaswa, unatafuta haki yako, hautendewi mazuri, usikate tamaa. Ikiwa umedhulumiwa usikate tamaa. Katika mikutano hii omba utisho wa Bwana, omba kishindo cha Bwana. Hayo yote ambayo unayodai, haki zako zote utazipata katika jina la Bwana. Kishindo cha Bwana hakivumiliki, kishindo cha Bwana kinaokoa wale walioonewa. Kwa nini sikuita tena siku ya Ijumaa? Tuna ubatizo mkubwa sana, watu wamekuwa wakijitoa sana katika mikutano hii, na Bwana ananigusa. Ninaona kuna watu wako hapa ambao siku ya leo tunahitaji tuwaombee. Watakatifu wa Bwana wanaokwenda kubatizwa siku ya Ijumaa wako hapa, haijalishi ni dada, haijalishi ni kaka, haijalishi ni mama, haijalishi ni baba, lakini unaisikia sauti ya Yesu ikikuita ya kwamba hili aliwezi kutokeza mpaka ujitoe kwa ajili ya ubatizo, utisho wa Bwana ili uweze kusambaratisha, ili kishindo cha Bwana ili kiweze kufanya mambo yake. Unaweza siku ya leo ukajitoa kwa Bwana ili uone utisho wa Bwana, ili uone kishindo cha Bwana ambacho kitakuonekania. Unaweza ukatembea, unaweza ukatembea, sauti ya Yesu inakuita, dada yangu njoo tembea, kaka yangu njoo tembea. Bwana kubariki, Bwana kubariki. Watu wanakuja kwa Bwana, watu wanajitoa kwa Bwana. Tembea katika Bwana, wewe maisha yako unayajua, ulifutwa ushirika. Tembea katika Bwana, wewe katika maisha yako uko darasa la ubatizo. Njoo kwa Yesu Kristo, wewe ni mgeni, umekuja siku ya leo, unamhitaji Bwana aweze kuonekana. Kishindo cha Bwana kitashuka, kishindo cha Bwana kitakuwa sehemu yako, utisho wa Bwana utakutendea neema ya pekee. Njoo usichelewe, njoo usichelewe. Unaweza ukachelewa ukashindwa kuona utisho wa Bwana, unaweza ukachelewa, unaweza usione kishindo cha Bwana. Mungu anahitaji umuone yeye kama halisi. Mungu anahitaji uone wakoma. Wakoma hawana kishindo, ila kishindo ni cha Bwana. Bwana amekuja na kishindo mwenyewe. Bwana amekuja kukuokoa. Kwa nini usitesite? Kwa nini upoteze muda? Kwa nini usije kwa Bwana? Kwa nini usisafishwe? Kwa nini usitakaswe? Siku ya leo inawezekana ikawa ni ya mwisho katika maisha yako. Hata kama itakuwa ya mwisho, ukione kishindo cha Bwana, njoo kwa Bwana, njoo kwa Bwana. Ninapomwita mchungaji Pastor Ntabendi kuja kuomba, tembea, tembea. Kwani maisha uliyoishi yamekupa faida gani kuliko hasara nyingi ulizozipata? Mbona umepoteza fedha bila sababu za msingi? Mbona maisha yako yameharibika? Kwa nini usimpe Yesu maisha yako? Yesu anaporudi tena, Yesu anakuja kuwaokoa wale watu ambao amewatendea kuonekana kwao kishindo chake na utukufu wake na utisho wake ulionekana katika maisha haya yanayopita. Na ndio maana ninakuita siku ya leo, kwa kuwezekana siku ya kesho usiipate. Baba yetu mwema, tunalitukuza na kulisifu jina lako Mfalme katika masaa ya mchana, hasa kwa jinsi ambavyo umemtumia mtumishi wako kutukumbusha juu ya upaji wako mkarimu kwetu sisi watoto wako. Tunasema wote kwa pamoja kwamba jina lako nalihimitiwe.
ikiwa kuna njaa itakuja katika upande huu, Baba tunakuomba ukawapatie watoto wako chakula. Ikiwa kuna magonjwa yatakuja upande huo, Baba tunaomba ukalete uponyaji katika nyumba za watoto wako. Ikiwa kuna hofu itakuja juu ya inchi, Baba tunaomba kwa watoto wako ukalete amani. Zile baraka ulizozitangaza ya kwamba utawalisha na kuanywesha watoto wako, na ya kwamba yale magonjwa uliyoyaleta juu ya Wamisri hayatakuwa katika tuo za watoto wako, ahadi hiyo Mungu wetu kupitia neno hili la kishindo ikatimie katika maisha yetu watoto uliotuita katika kambi hili. Ukaponye mipaka yetu, ukaponye na maisha yetu. Na kama kuna dhambi imeendelea kunyemelea maisha yetu, Baba tunakuomba kupitia kwa damu ya mpendwa wetu na mwokozi wetu Yesu Kristo, kila mmoja akaachiliwe na ukatuhesabu kuwa wana na binti zako tunaofaa kuulithi uzima wa milele. Baba tunaomba ukaweke wigo katika maisha yetu, na kama adui wa maisha yetu shetani atatunyemelea na kutuzingira kama vile Washami walivyouzingira mji wa Samaria, Baba kishindo chako kikatoshe ili watoto wako tukaendelee kuwa huru katika ulimwengu huu, lakini tukiwa tumeandaliwa kwa ajili ya uzima milele. Baba tunakusii, tunakuomba ya kwamba kwa sababu jioni hii ya leo tutafanya uinjilisi wa vitabu kusababisha kishindo katika eneo linalotuzunguka, Baba tunaomba kishindo chako kikalie katika mifuko yetu, kishindo chako kikalie katika mioyo yetu. Itakapofika wakati wa kukusanya vitabu Mungu wetu, basi hata yule asiyeweza kuleta kimoja akaunganika na mwingine, wawili wakiunganika, watatu wakaunganika, wakasemezane kama wale wakoma, na hatimaye vitabu vilivyokusudiwa kwa ajili ya kambi hili vikakusanywa na kuwaendea ndugu zetu wanaotuzunguka. Baba mwema, na kuna kundi nzuri la wageni uliowaleta katika kambi hili, wanatoka katika mitaa mbalimbali ya jiji la Mwanza, wengine hata nje ya jiji la Mwanza, wengine hata nje ya conference. Baba mbaraka wa makambi mwaka 2020 uliowakuta wakiwa katika kambi la Pasiasi, tunaomba kila jambo linalowezekana kufanywa kwa uzuri katika masaa haya ya katikati kabla vipindi, Baba masaa hayo yakaendelee kwa baraka kwa kila mmoja wetu. Na kundi hili zuri la watoto wako waliosikia sauti wakasimama, na wengine wakapiga hatua mbele kwa ajili ya kuandaliwa kwa ajili ya ubatizo, Baba hatua zote zinazotakiwa zitakapoendelea mara baada kuisikia sauti ya mtumishi wako, lakini zaidi kuisikia sauti ya Roho wako Mtakatifu, watakapokuwa ikifikia siku ya Ijumaa kwa ajili ya ubatizo, Baba wako wametangulia kubatizwa kwa uwezo wa Roho wako Mtakatifu. Sasa tunawatawanyika, endelea pamoja na kila mmoja wetu, na neno hili likamwagiliwe maji, ligatiliwe mbolea, ili likazae matunda ya pasayo toba. Ndivyo tunavyoomba na kushukuru, ni katika jina la Bwana mpendwa na mwokozi wetu Yesu Kristo, na mkutano wa Bwana useme amina. Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania na waumini wote ambao tuko hapa katika makambi ya mtaa wa Pasiansi, hivi sasa tunaelekea mwisho kabisa wa ibada yetu ya siku ya leo. Tumshukuru sana mchungaji Nicodemus Sintabindi ambaye ametuletea ombi la kufunga ibada yetu ya leo. Imekuwa ni baraka ya pekee katika ibada hii ambayo imefanyika katika kanisa la Waadventista wa Sabato hapa Pasiansi jijini Mwanza. Lakini pia kama ulikuwa ufahamu, ni siku kuu za vibanda katika siku hii ya nne kwenye mfululizo wa kile ambacho tumeanza tangu siku ya Jumapili, Jumatatu, Jumanne, na hata siku ya leo ni siku ya Jumatano. Sifaili ulisi, unaamini kabisa hata wewe mwenyewe umebarikiwa na kile ambacho kimefanyika hapa. Ama kwa hakika nimebarikiwa sana sana sana. Na pia mibaraka ya mvua nayo inaendelea kuwepo kama kawaida. Kuanzia jana leo pia wakati ibada inaishilizia, naona tayari mibaraka ya mvua pia inaanza. Hapana shaka mtazamaji, tukujuze tu kwamba kumbuka vipindi hivi vinaandaliwa na Hope Media South Nyanza iliyoko katika jengo la ofisi za jimbo la Nyanza Kusini, lakini karibu sana na kanisa la Adventista wa Sabato Pasiansi. Naamini kabisa kwamba unatamani jambo kutoka kwako, kwa maana ya kwamba kuweza kushirikiana nasi, basi usitishe kuwasiliana nasi kupitia namba ile ya 0759 00 51 27, 0759 00 51 27, na 0659 500 212, 0659 500 212.
Mtazamaji Hope Channel Tanzania, sisi hatuna la ziada kufikia hapo. Ni mwisho kabisa wa ibada yetu ya siku ya leo. Mpaka kesho, Mungu akubariki na endelea kuwa nasi. Baki hapo hapo, tazama Hope Channel Tanzania na barikiwa wakati mwema.